Mwelekeo uliwachagulia mfalme, na kwa watu waliokaidi uliwatumia manabii katika siku hizi za mwisho, umetuma mwanao Yesu Kristo mfano wako mtimilifu kuleta ufalme wako, kudhihirishia mapenzi yako, kufa, kufuka, kutawala na kujifanya upya watu wako. Kupitia kwake uliyetumiminia roho wako mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu kwa kale waaminifu, na wote walioko mbinguni, tulitangaza jina lako kuu tukufu, tukikusifu daima tukisema: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, hosana juu mbinguni. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, umilikie vyote, kwa kushukuru kwa kumtoa mwanao ave msalabani kwa ajili yetu sisi, uliye tuia vyote, utumiminie roho wako mfariji tunapokumbuka mwanao Yesu Kristo alivyoamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji. Yeye usiku ule ule aliyosalitiwa alitua mkate na kisha kushukuru akaumega, kisha akawapa wanafunzi wake akisema: twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amen. Vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe na kisha kushukuru akawapa akisema: nyweni nyote, hii ni damu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena. Tu ndugu na dada, kwa damu ya Kristo tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye. Kwa hiyo Baba wa mbinguni, utusikie tunaposherekea agano hili la furaha, tukingoja kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima. Sadaka timilifu ilitosha, ulikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kuume huko mbinguni. Amen. Hii ni karamu ya ushindi. Kama Mwokozi alivyotufundisha, tuna ujasiri wa kuona. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, usamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na mwovu. Wako ufalme, ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Twaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo. Kikombe hiki cha baraka tunacho kibariki. Karibuni kwa imani na mpokee kwa imani na tumaini. Kristo yu hai milele. Ila damu yake Yesu apendeze ulimwengu. Ila damu yake Yesu hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa. Ila damu yake Yesu hakunisafisha. Ila damu yake Yesu wala Mwana kondoo wa Mungu uchukuae dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uchukuae dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uchukuae dhambi za ulimwengu. Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, ukuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Twae ule huu ukikumbuka kwa Kristo alikufa kwa ajili yako. Mle yeye moyoni mwako kwa imani ukishukuru. Amen. Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako, ukuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukrani. Amen. Basi wale ambao wanashiriki meza ya Bwana, karibuni kwa imani, lakini tutaanzia pale. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Tusimame kwa ajili ya sala baada ya chakula cha Bwana. Article 32 tutasoma sote kwa pamoja. Mungu Mwenyezi, Baba yetu uishiye milele, tumeketi mbinguni pako, tukajifunza kutokana na neno lako.
na kula mezani pako. Tunashukuru tena kwa usiku wa kutubali katika jamaa yako. Ufumwe na baraka zako sasa, ee Bwana. Tunaishi na kushuhudia katika uwezo wa Roho wako. Kwa Yesu Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu. Amen. Kuna msalaba pale, kuna mashaka, kuna mambo mengi tunapitia, yote tunaacha msalabani. Mashaka yetu yote tunapeleka msalabani kwa Kristo. Tabu zote, tabu zetu zote tunapeleka msalabani kwa Kristo. Kazi za muovu shetani tunapeleka msalabani kwa Kristo. Na matumaini yetu je, tunayaweka kwa Kristo aliyefufuka. Kristo aliye jua la haki awaangazie nuru yake na kutawanya giza mbele ya mapito yenu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu ikae nani daima. Amen. Enendeni na amani mkimpenda na kumtumikia Bwana. Amen. Kristo. Amen. Mungu wa amani. Amen. Tutaimba kaa nami.